guys, it's Warrant Show again. Na hapa tuko na mwingine. Confirm si Michelle Tesi yako na uko na boyfriend? Yeah. Anaitwa nani? Shem. Anaitwa Shem, anatoka wapi? Kuguta. Anatoka Kuguta. So tunataka kupigia Shem. Tunataka kuuliza Shem kama Shem anakupenda, unaona? Kama Shem anakupenda. Just ni rahisi tu. So tunataka kujua. Yes. Yeah, so hebu tuweke namba. Jua tutake kusema. Ah, Stacy. So msema Stacy? Yes. So Stacy anatoka Kuguta. So wacha tupigie Shem. To confirm. Inaingia. Wewe watoto waende wacheze. Hello Shem. Mambo. Naitwa Kevo. Kevo. Eh. Niko east side ya Kisumu. Na niko na program ingine inajiita jua mtaa. Na kutembea nimepata demo wako. Na amesema amekukufia sana na tunataka tu mtaje jina. Tunataka umtaje jina ili tu confirm kama unampenda ukweli. Anatoka Kisumu. Atoki Kisumu, siwezi tema exactly location yenye tuko. But jua tu niko na demu wako mwingine na nataka kuconfirm kama unampenda. Michelle. Eh. Michelle nani? Stacy. Michelle? Stacy. Uko sure ni Michelle Stacy? Eh. Uko sure? Eh. Shem, umetushika. Shem mambo? Poa. Naitwa Warrant Boy. Eh. Na tuko na program mwingine hapa tulikuwa nayo on. Na ukisearch hapo YouTube utatupata hapo, in which utatupata tuko na Stacy. Hebu ongea na Stacy. Stacy ataki kuongelesha, but Shem, utapata hiyo program hapo Warrant Boy or Warrant Show hapo YouTube. Sasa ni nice time, nimeona umependa Stacy, umepita hiyo point yetu, poa. Sawa boy, utatupata.